Naitwa Chira, Ryan Chira. Kama kuna kitu nimekatai maisha. It's looking like my problems. Niulize, ukilala katikati ya De Mlembo na Brian Chira, utapea nani mgongo? Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Na kweni Chira alienda wapi? Chira bro, nakumi sana. Nataka kujiunga na group. Nataka kujiunga. Where are you? To Brian Chira. I'm Chira. Kama wewe si pesa, wewe ni best friend.